Pala kule kuna mzee kule nyuma ameniuliza, nikimaliza lako nimalizie naye. Naam. Usikose kesho. Ndio itakuja sasa ufanye vipi? Swala lako si nitaka kushoe ndani ya swala, kufikiria, waingia, watoka, mara ufikiria kazini, netri iko sawa, imeshuka, imepanda, sawa? Ehe. Badala ya kufikiria makazi na biashara. Eh. Nasema wewe ufikiria moto, watu na kesho, akhera, ufikirie pepo, yani usikwele ni chance ya kufikiria nje, ufikirie ile hata kwa sababu na pepo. Ama mfano hiyo ya kwanza. Kufikiria barabarani, kufikiria hili na hili, kwa nini tusifikirie moto? Hatim al-Asam asema ye akifunga swala Allahu Akbar, hujalia pepo kuliani mwake na moto kushotoni kwake na sirati iko tini yake na Israeli uko nyuma, kwamba Israeli yao hata hampi nafasi hata kumtoa roho hivi sasa, uko nyuma yake na Mwenyezi Mungu uko mbele yake. Yani huyu Mungu huyu mbele yako huyu, wamuona hivi, na uko yula sirati wewe, yani ukitetea wewe, kisha nikifunga swala mimi nafunga kwamba hili ndio swala yangu ya mwisho, ndio pata potea, ndio pata fa utima rukuaha, nikakamilisha. Manake mimi naswali yula sirati, usifikirie swali kwenye zulia wewe, uko yula sirati na Israeli hoyo nyuma hoyo, ungoja tu malize hiyo swala afanye nini, akutukue na Mwenyezi Mungu huyu. Kuna kufikiria nyumbani hapo ha? Asema mimi naswali namna hii siku zote, kisha nikimaliza sijui imetakabaliwa au haiku. Wewe uswali namna hiyo, kisha sema nikimaliza sijui akubilat salati am ruddat alayya, imetakabaliwa swala yangu au imerudishwa mwenyewe. La haula wala quwwata. Ha, wewe swala ukiswali Allahu Akbar ndo niingia kwenye lifti, Allah ukiruku ndo umefika. La haula wala quwwata. Sasa tufanye nini cha kutusaidia? Wewe muhimu jua umesimama mbele ya Mola wako. Sasa swala nyingine ni ndefu jamani, ni ndefu imamu ukangaya. Manake wewe kila umefikiria moto paka umekuchokesha na moto kufikiria. Bado tu imamu fanya kama kiswa cha ule bwana alikuwa adaiwa. Ule mdaio siku akamwandamia msikitini. Sasa ule alipomuona pembeni alikuwa kwa mwenyewe uketizie baada ya swala yani. Akainuka swali 100 raka. Sasa yani mimi kwanza swali raka 100 nitamaliza yeye huyo ameua huyo nisubiri. Ule bwana naye alinuka kana uswali mpaka asubuhi. Maana yake wewe kama 100 mimi niko na wewe. Sasa swala ndefu. Wewe imamu husoma na pengine kisomo cha imamu hakikupi. Wajua kuna maimamu wengine Mungu awazidishie. Wakisoma itabidi wewe usikilizie tu ile Qur'an. Hasa ikiwa ule imamu afahamu kile akisomacho. Aya za utisho, ayua hizi ni za kutisha, aya za kupendeza, aya za kusifu pepo naye huona raha kusifiwa ile pepo, aya za kutaja moto na yeye hutishika nao. Sio yeye utaja moto huona raha na wewe utaja moto na raha. Khudhuhu fa qullu thumma al-jahim.
mtieni motoni tena kwa kuraha na ukangaya namna hiyo. Mungu anam. Mtieni motoni huyo. Wadonero umekula nazima hadhim. La. Asoma manake wewe ikitajwa moto utahisi kwamba hii ni aya ya kuchoma. Ikitajwa pepo utahisi ni aya ya kufanya nini? Ya kuburudisha. Bila shaka utaburudika naye. Lakini sasa imamu yeye mwenyewe haelewi utaya moto, utaya pepo, utaya nini? Bila shaka hapo naweza sasa mwenye sokoni atakwenda sokoni, mwenye barabarani atakwenda barabarani, mwenye kapenta atakwenda kwenye kapenta, mwenye madishi atakwenda kwenye madishi. Ya Allah sasa. Ndiyo swali. Namna hii. Sasa lakini wewe itakusaidia ufanye vipi? Jaribu. Mara nyingi huweta mfanoni. Wewe dereva, si ndio? Gari yako uvuta upande mmoja. Utasema hii gari bwana leo itanichokesha, uvuta upande mmoja tuntaiata sasa. Itakutoa barabarani au sio? Lakini kila ikikuvuta wewe utafanya nini? Kila ikikuvuta wewe utafanya nini? Na wewe kila shetani akikutia na wall center wewe toka. Nena nrudi shibu mimi. Akikutia mahala fulani, mimi urudi mahala fulani. Umefahamu? Pale wewe ukiona utolewa wewe rudi. Ukiona utolewa, umefahamu? Kwa hiyo usifaridhie. Dhikri, unajua kwenye swala hukatazi kuleta dhikri. Kabisa. Wewe utakuleta dhikri mahala popote. Hasa ukiwa waswali peke yako au wewe waswali ni maamuma, ukaona mimi nikimsikiliza huyu imamu itanishawishi. Mimi sielewi chochote, imamu naye mimi basi naleta dhikri. Hakuna neno. Ama waswali peke yako, ya Allah funguka, soma Allahu ya Allah, shauri yako. Ukatazi. Swala nimalizie leo, mzee kuna swala lake.